Guys, hello to Wendy, hello to Mzari, who is doing today? It's Thursday. Yeah, I hope you guys had a wonderful day. I'm really sorry I'm uploading this video late. It's literally 6:14. It's when I'm doing this video. I'm so sorry for that. But yeah, I hope you'll just catch up with this one today. So hope, if you're new here, my name is Wendy, and yeah, kindly subscribe, like, share, and comment to my YouTube channel. And please don't skip those ads. Watch those ads for me. And yeah, let us just dive into Zari. So jana ili Zari ajani lisha kama hao wababa watatu wameamka, sindio? Waliamka. Kuna mwenye alikuja kuwasaidia wakaamka. So after kuamka, sasa wakahil, wakaenda wakatulia, then wakaanza kutafuta kina Lola. So that was probably the next day. So usiku wakina Lola. Sasa Lola na Nina. Sasa walikuwa wamepoteta wajui mahali wanaenda. So wakatembea hadi wakasikia njaa nini. Hadi Lola akaanza kusema aki, Nina, I wish saizi tumekutumia kubali tu yule mtu alisema tunaenda kutubaya sijui nini. Sisi tumekuwa tumekula tumeshiba. Kaza kulialia hapo kidogo kidogo, gari ya polisi ikapita. But sasa haikuwaona. Nina hakimbilia gari, Lola akamfuata akamkataza, nao gari hataikusikia sauti ya Nina. So Lola akaanza kumwambia Nina, wewe kwani unataka mimi niende jela? Uone venye mimi ni mdogo, unataka niende jela ati nimeua mtu shwali? Kwani hata haunihurumi? Wakaanza kugombana hapo. Sasa wakaenda mahali wakatembea tena, wakaenda mahali wakatulia hiyo usiku, wakaongea. Lola Nina akasema venye ana miss mamake ni nini, akaambia Lola ino maisha yake. Lola pia akasema yeye pia ana miss mamake. Wakaongea hiyo usiku mzima, wakareconcile, wakahagiana, then wakafall asleep hapo mahali walikuwa. So wakaamka the next day. So wakatembea hata wajui mahali wanaenda. So Nina akaambia Lola, saki ukubali tu tufanye nini, tutafute simu, tupige simu, at least tupigie Luanda ajue mali tuko tu, ni kama tunasaidika. Aki please Lola. Ah, convince Lola akubali. Lola akasema sawa, tutafuta simu but kwanza tuni tutafute venye tunaweza kula. Akasema sawa. So wakitembea wakaona gari na kuja. So wakadhani gari itawasaidia. He, kumbe ni zile gari zangu na madharau. Na wale madrivers na wale madharau. Sasa nilisema kuwasaidia ama kusema kuwasaidia kwa bima kuwasikiliza. Ikamwagia matope ikaenda, kai wakasikia vibaya. So sigeo gari ikaenda, then wakatembea tena, walijam by the way, but sawa angefanya. Lala kwanza alipiga nuru, yeah, wachatu. Tuna wakatembea, then wakupatana na mtu mwingine hapo, alikuwa pia na like a tractor hivi. So mtu akakubali kuwabeba, wakauliza mtu mali wanaenda ni nini. Wakamwambia, wakamdanganya tu, wakamwambia tunaenda kwa tao ni nini, mbea sawa. So huyu mtu akapenda na wao. So akiwa wana nini, huyu mtu alikuwa na some, let me say what, ni ati vifaranga kishuka hiyo, some animals, let me just use, I don't know what they'll have specifically because you know what, things do change. So Lola naye na kuongea mingi, akaanza kuongelesha hizi vitu ni nini. Hadi so this guy was with his wife I think. So umbia na shangwe hiyo, umtena anaongea mingi hadi ninaambia Lola, akilala unyamazi, kwani hauchoki? Lala naye haski. Lala kaongea hadi akaanza kuambia Nina venye historia Suzi, venye Suzi alikuwa ndani yeye ni mtoto wake ni nini. Lala Nina kamuza, ai kwani what happened? Ati Suzi venye alikuwa akampikia story yote venye Suzi alipeananga mtoto wake ni nini. Akapatia Bosco akapeana mtoto wake. Nina kasema, ni jetu babako Bosco anafanyanga vitu kama hizo. Lala kasikia vibaya but sasa anajua like yes, Nina is the victim here. She can't do anything. So umtu akiendelea kudrive, umtu akawa drop mahali, akamwambia ah, mbona mtu drop papa? Akamwambia ah, tawi karibu na hapa, nishikini ndani mtembe kai. Akamwambia sawa. Lepi tayari umtu aliwacha na mbali, ilikuwa mbali sana tao. So akienda wakaona ka household, wakamua waingie hapo wafanye nini, waombe usaidizi. So kuingia wakupata mtu bado, Lola akaona manguo kwa kamba. Lola akamwambia Nina waende waibe hizo manguo. Nina akasema hapana, wafai kuiba. Lola akamwambia wewe uone vile tunakaa wachafu, hebu tuibe hizo manguo then to change. Nina akakataa. Lola akavua Nina wakaenda wakaiba hizo manguo. Wakaenda wakazivalia mbele hadi wakafika tao. Hizo manguo walikuwa nakatu washosho sijui wa wapi. Wakaenda mbele wakaanza kuombaomba simu. So si Lola, Nina akamwambia Lola suombe simu. Lola akamwambia ah, sawa acha niombe. Lola kwanza ni first alijama akasema Nina sawa, wewe shida kila saa ni simu Luanda kwani usiki. Lola kaenda kuomba mama mwingine hapo simu. Imagine Lola naomba simu, mbe habari yako mzuri, tukaomba simu, tumepotea, tulikidnapiwa na tukaenda kupigia mshtu mwingine hapo mwenye ni lawyer,
na akisha tupata atatupeleka kwa polisi tuni tushikwe, sijui ni like lolo alikuwa anachochea. Adio mama kata kuwapatia simu yake, mama kwa na uoga kawafukuza wakaenda. Nina kaja mso, nina kasema tabi ndio niombe next, nina kaenda kuomba next kwa mtu mwingine, mtu akabali kuwapatia simu. So nina kitakira hapa kudial, wale watu walikuwa wanafuata. So watu wale watu penda waulizia kama watu wameona wasichana wawili, mmoja anaongea sana na sijui mwingine sijui ananyamaza sana, I don't know what he said. So akisimama hapa lola akaona yule mwingine, we wakaanza kukimbizwa, walikimbia. Hey, and yeah, that is, let me say, hiyo ndo itaishia hapo kweli, I don't know, but let me just say hapo ndo hiyo scene ilisha. Then uko kwingine ghetto 9 Pamela alienda kuona anti yake agi kwa jela. So anti yake akamwambia aki, kuna kitu nataka kukuambia, kwambia nimejaribu kwambia Rispa kwa miaka mwingi lakini nimeshindwa. Kwambia ai nini anti? Ati Rispa si mtoto wangu wa kumzaa. Kai Pamela kuamini. Ndio ati anti aje sasa. Ti he Rispa ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Suzi. Na ndio na Karo alijuanga your story and that's why huwa anani threaten. Mimi hata sikusukuma Karo, ilikuwa tu by mistake. Mimi sikufanya kitu yoyote. He Suzi, Pamela kuamini. So ilipata kama uko ghetto sasa, Bien akoko ghetto na Suzi na Agi, not Agi, Bien, Suzi nani alikuwa Daniel alikuwa hapo anambeleza Suzi, anamwambia tu sijali wasichana wakubwa, hope they'll come back home safe. Bosco pia hapo na stress. So before, so nani Bien alikuwa hapa mejam nini, anashangaa sala la kwa hapo kidogo kidogo, Karo akakuja akaita Suzi, akamwambia Suzi kuja tuongee. Bien akauliza Suzi utaenda ama niende? Akamwambia ah, sijali, acha mimi niende. Si Suzi akaenda, akamwambia ehe, unataka aje? Akamwambia kwani hujapata pesa? Akamwambia bado, unajua lola hata sijui mali yako saizi. Hata nimechange mind, sitaki hiyo pesa, unataka aje? Nataka wewe useparate lola na Bien. Kai Suzi akamwambia mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Wakaongea ongea hapo, Suzi akajump, Suzi akae akaenda, wakusikizana. So si Suzi na Bien wakaendelea kuongea nini, so si Bien akaamua anarudi home. So kurudi nani, si Suzi akamsindi Karo, akaona tena Bien akamwangalia, akamwangalia Suzi akaendea Karo akamwambia shida yako nini wewe? Akamwambia nataka ubekoni uweze separate Bien na Lola. Akamwambia wewe saizi unafaa kujua Lola atamepotea, atujui mali yako, tuko na stress eh? Nao ndo wameolewa, wameoleka tu juzi, mbona ni waseparate? Siwezi fanya kitu kama hiyo Karo. So si Suzi akakataa, akamwambia ah, ni sawa, kama uwezi fanya ni sawa, hata hii hata nimechana nayo, nimechana na story ya pesa, nimechana na story ya Bien, nataka sasa kneel down eh? Nataka unipigie magoti, una zile vitu ulinifanyia, nataka upige magoti uombe msamaha kwa kunihumiliate hivyo mbele ya watu, kwa kunipiga na kuniumiza, ukafanya mamangu pia kanipiga. Nataka kneel down, upige magoti, uniombe msamaha na ukiss my legs. Kai Suzi ataamini? Karo atamshotia piga magoti, kama unataka kujua mali mtoto wako wako, piga magoti. Kai alafu ilipata kama Pamela pia anakuja. Kai Karo sasa, Suzi si yako na dacho, sijui aliambia Karo chenye unataka mimi ndafanya. Sikara kaambia pige magoti. Sasa akaamua kupiga magoti, akapiga hadi akamlamba hizo miguu zake. So before malize hivi nani, Pamela akaingia. Pamela kauliza Karo nini endelea hapa? So akapata pia Suzi amepiga magoti, akamwambia nini endelea hapa? Akamwambia hapana, hakuna kitu kimeenda, uko sure ati yeye? Suzi akajitoa Karo, kabaki kaanza Karo ni mbaya ati hakuna mama? Karo ni mbaya, wewe una manipulate Suzi, si ndio? Ati hapana mama. Pia kutaka kwanza leo nataka ujue kwa nimejua ukweli. Kumbe ukweli gani? Najua ukweli, Agi alinambia kila kitu. Kai Karo alishtuka, mbia juu unatumia unadanganya Suzi hapo, unaumiza Suzi na unafanya anti ndio ameenda jela just because of your evil deeds na tamaa yako eh? Unahama hapa leo Kai, unaenda huko mahali babako sijui, babako sijui alifanya nini, hata sijui mahali baba Karo huwa anakuanga huko kwa town yake na babako, enda uishi huko ushago ndo uwe lana dabu. Karo akuamini. Karo maka akamtupia vitu, akamwambia Karo unatoka kwa nyumba leo, nimechoka na wewe. Karo akabega, akamwambia unani beg na mimi he. Like the way Karo alikuwa na beg na vile Stella limbeg nani Crispa limbeg anini mamake Karo akakata, he mimi kama ni Pamela siwezi mkubalia. Pamela akakata, alikata. So sijui Pamela alikuwa anamfungia mlango asitoke hapo, then aenda mutia, I don't know who, kama watu wambebe, I don't know. So akimfungia hivi mlango, Rispa akakuja kwanza, ai anti nini mbaya,
mbona umefungia Karo, nini mbaya? He, Karo anambia mamake, aki mama usiambie siri spa anything. Karo wenyamaza hapo. He, kambia hakuna, sisi tumeagi. Kambia, ai, ni sawa, tunajua mama na mtu lazima agi, but nizaka chini mwonge mwole na hatia pana rispa. Hii ya uwezi elewa, hii ya uwezi elewa. Sasa kachukua rispa, akaenda, akatulia. So, nani, uyu Stella naye akona stress, akona stress ya mapenzi na muua na nchi yake na muua. So Stella alienda kwa hoteli. Huko kwa hoteli alienda akaoda food mingi, anakula, anakula, hata akona stress mingi sana. So nani, mtu nani? So alikuwa anaongea, anakula akiongea, akiongea venye Bosco amemwacha ni nini venye akona stress. Bosco naye ilipata kama anapigia Luanda, anauliza Luanda kama amepata any information. Nanakwambia hapo ati bado. So Bosco tembea akaona Karo kwa hoteli. Eh, na naona food mingi kwa table ya Karo na Karo, not Karo, Stella na Stella kwa mtu mmoja anashangaa rada. So sio akaenda kumuuliza Stella, Stella nini mbaya? Mbona unakula food mingi? Food mmoja akamwambia, "Wewe Bosco chana na mimi. Mimi nitaka kutoa tu stress." Akamwambia, "Sasa stress nina chakula mingi natoa stress." Hebu toka tuende. Stella akakata kambe, sawa ukitaki, haya tukape basi tukule chakula zitoe stress. Sijui mahali Bosco alitoa spoon yake, kuna venye yeye alikuwa amejihami na spoon. Bosco akada spoon yake akaanza kula, haya acha nikule basi stress zangu zitoke, mashida zangu ziishe, mtoto wangu sasa amepotea, sijui mahali wako. Nikikula itaendelea stress, itaendelea. Umekula umetolea stress, itakutolea. Wakagombana hapo hadi Bosco akamwambia Stella, Stella usijali, mimi siku kwanza leo nitakuwa na wewe all the way. Stella alisikia mauo yuyu yo, alisikia amefurahi. Akamwambia, "Guy, unasema nini Bosco?" Akamwambia, "Eh, nimesema from leo nitakuwa na wewe, nitakuwa na wewe. So sijali." Akamwambia, "Eh, sawa, thanks." So ile after, mnakumbuka jana ilisha pia ilikuwa hiyo party yenye nani? Dylan na Luanda walitoka wanaenda police station wakati Trisha. So sio walienda police station. So before afike police station, kuna nani alifika wa kwanza? Bien akamwambia huyu detective force Dylan amepotea, amepotea. Ding dog dogo Luanda pia akakuja ati ni nawe potea. So hakuwa na stress. Raymond na detective wakasema watu wafanye wafanye walocate hizo masimu zao maliziko, wajue wako wapi. Kasema sawa. So kila mtu alikuwa na tense ni nini. He, Dylan akaanza kusema, "Sasa nimepoteza bibi ya TV juzi, tena siku mbili haijaisha, ndio msichana wangu amepotea. Sisi ni mashida gani kai?" Luanda akaanza kumsikilia huruma akimchapa hapo. He, so the next day, eh, hawajapata any news. Dylan baada kwa hapo police station, Luanda anakuja, "Eh, hakuna any news?" Ati hakuna kai. Dylan anaanza kujiongelea peke yake, "He, hawajapata ni usamtrangu mali yako, sijui mali hari yetako, sijui nini nini." Kuna Dylan ni kama pia alikuwa na anafiat. He, Luanda akamwambia, akakuja kumwambia, "Dylan, how about uende ho, uende home?" Na kumwambia, "Ah, hapana, mimi sijui na home na sijui mali mtrangu." Akamwambia, "Hapana, mimi niko hapa na nita make sure in case of any information I'll let you know. I'm just here, you just go have a rest in your situation yako ni za wasan." Dylan akafurahi, akakubali, akaenda. So at least au majeksi wakuwa wako like, eh, at least Dylan ametulia. Then huko kwa Kenan, Kenan naye wakaenda kwa meet na Trisha. Sije hapa jina yake hapa bado mtu anani, but let me just use Trisha. Kana kwa meet na Trisha, akaambia Trisha chini na hapo kwa maisha Dylan alipoteza bibi yake Harriet juzi, sijini bibi kama ni girlfriend kama ni demu yake. Yeah, and na sasa ako in a situation where anataka more compassion and everything, and ni wewe utampatia compassion. Ah, chakwambia hata sasa hizi nimefanya job poa. Kumbe wewe umefanya job poa. Then chakwambia, "Hey, but mimi naona kama Dylan akae mtu mbaya." We chakena na rasiki hivyo, ali slap to sharp po. Kumbe ni siwezi kusikia kusema kitu kama hiyo tena. Eh, you must do what I want or else hautapendelea. Nitakugwa. Usinijaribu. He, nakafukuza Trisha. We, Kenna na pana. But, sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Nisikia, Dylan atakuja kuoa Trisha. Siko sure, guys. Hiyo tu nimesema, siko sure. Sijui niliona wanga. Nanga api, but I'm not even sure of it. So, atanudisa kwa kina Lola. So, Lola, after wamekimbia, walikimbia, wakaenda kwa hoteli ingine hapo. Wakaenda wakajificha. So, kwa hoteli, tell me why, Lola alikuwa naiba food. Wameinama. Imagine in a big restaurant, wamekimbia wakaingia. At this point, just saw them like when you are in the restaurant, wamewaona. I don't know, they've seen just looked weird to me. Wameona, wakaenda wakajificha katikati ya watu, wanakula kwa meza za watu.
tell me why this pod needs to be realize them. Adi kafikata Lola kaanda food, Lola akaanza kukula food za wenyewe. Imagine anakula tu nizi kwa meza anaiba tu anakula, anaiba tu anakula. Hao watu wakafunia wakajua wako hapo wameingia pa ndani. Hao watu wakaanza kushout, "Mko wapi mtoke?" wakakataa kutoka. "Mko wapi mtoke?" wakakataa kutoka. Then wakachukua gun wakashoot. So I think inaweza kama hapo wameshoot. So after hapo I think ndo watatoka. Venye wameshoot hivyo, unisa kila mtu ako like, "Ooh, what's happening? What's happening?" So yeah. Hapo na mali utatoka. Nalala na zinja zake. Sijua na venye watapatwa na kina Adila na ke. Na warumia, I don't know how it will be. So yes guys, that was the today's episode. It's nimemanda kuifanya 6:30. So maybe by 6:50 hapo itakuwa. So yeah, bye and see you tomorrow. Same place, same time. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Bye, adios.